Nyot. Monday jioni saa mbili na nusu kuna watu watatu walikuwa na probox walinikidnap pale Baroberi njia kuingia jera na wakaniweka kwa gari na wakanzungusha jana yote hiyo usiku yote mpaka hii leo asubuhi nimepatikana kwa miwa sehemu za Mataus kwa milimani huko. Sasa ni vile tunashukuru Mungu kwa sababu wamejaribu kunipiga piga kiasi, wamenitesa na njaa na pesa na wallet na ID ambao nilikuwa nao wameweza kwenda nazo. Sasa ni vile tu walinifunga na kamba mguu na mikono na viatu pia wakachukua na ile socks zangu zenye nilikuwa nazo wakachukua na wakanifunga nayo kwa macho. Sasa ni hivyo ndio imetendekea na nimeshangaa sana. Sijajua ni jambo gani ambao imetokea kama hicho. Tunaomba serikali iweze kutupatia at least tuwe na security. Hii mambo ya watu ku threaten wenzao si mzuri, cause hapo kwa hiyo area yetu amekuwa threatened. Na hata sio yeye peke yake, watu wanakuwa threatened huko kwetu. Pande wa Ugenya ni kubaya tu. Wengi wanakuwa threatened na sasa tukiona hii imetokea hivi, tunahofia kwamba ni nini itatokea baada ya hii. If it is politics that has made my friend to be like this or was kidnapped, then I'm asking the DCI of Ugenya, the DCI Busia, to help us know who is after his life.